mwenyewe akakuja akashuka. Si unajua bwana tuko tayari hapa. Ziwe anakapsha tu hapa. Kama Ruto anakaa anataka yeye akuwe controlled na watu kama Gashagwa, Raila anaongea huku wanajifanya anaongea na Raila upande hii na Gashagwa anavuta miguu ya Raila nyuma, sisi hatutakubali. Hii kama hiyo ndio njama yao, sisi bado tutarudi kwa streets na maandamano itaendelea. Kwa sababu hata pia sisi tumechoka, wamezungusha baba sana. Hatuelewi ni kwa nini wanazungushia baba. Leo wanasema mazungumzo, kesho wameruka kwa maneno ingine. Sisi tunataka wakae chini, mazungumzo ikue ya amani, wakubali hata kama ni huyo Obasanjo akue kati, akue mediator kama Kofi Annan na amani ipatikane Kenya. Tunahitaji hiyo mazungumzo ikue, na mazungumzo kitu ya kwanza Raila amesema ni kwa ajili ya maisha imepanda juu. Tunaunga mkono kitu kama hiyo. Yeah. So kama wewe ni elected leader, unakuja kuambia watu hakuna mazungumzo sababu watagawana mamlaka. Hii mamlaka power inaisha. Unaweza chaguliwa leo malize miaka 10 kama Uhuru alisema juzi na urudi kuwa raia kama former president. Ukikuwa hapo usijipige kifua my friend. Wananchi ndio wako na uwezo. That's why tulienda kwa maandamano, mkaogopa maandamano sababu mnajua ukweli utabainika. Mkatupiga na mapolisi. Wanaona hii tukikaa chini tuweze kuelewana kama sisi wanaazimio na wana Kenya kwanza, huenda ikawa ya kwamba zile kama finance bill nini, kwa sababu hiyo iko kati ya sisi kama wanaazimio, tunataka vitu kama hizo finance bill ziweze kuwekwa kando ili maisha ya wananchi iweze kwenda chini. Hiyo ndio mambo ambayo inawatisha. Na pia sisi tumeongea na wakubwa wetu wale ambao wataenda kukaa kwenye hiyo meza, ya kwamba wakikaa pale sio tu mambo ya kugawanyana mamlaka, waweze kuzingatia ile mambo imekuwa ikifanya wananchi wakikufa barabarani wakipigania, ili hata wale wenye wamekufa penye wako waweze kufurahia, ya kwamba gharama ya maisha iweze kurudi chini. Sio mambo tu ya kwenda kugawanyana sijui prime minister, sijui leader of opposition. Hiyo sisi kama wananchi haitatusaidia.